mawatho merũ ma kũramata ũnyui wa njohi kaunti-inĩ ĩno. Rĩu makĩria ma mbeũ njĩthĩ 500 nĩmehĩtĩte atĩ nĩmegũteanĩria ũhũthĩri wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Mbeũ njĩthĩ aya arĩa nĩ a kuma gĩcagi kĩa Makoa kĩrĩa kĩrĩ Gatũndũ ya Rũgongo nĩmaugĩte atĩ ithenya-inĩ rĩu nĩmegũkorwo magĩka maũndũ maraka bũrũri. Ũhoro ũyũ makĩria reke twamũkĩre kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro, nĩwe Wambui Icũgũ. Aikari a Makwa County ni ya Kiambu gicigo kia ubuge ya Gatundu North wadine ya Shania ni makenete ni undu wa Governor Whiteto kumateithiriria na kumonia njira njega ya gutiga unyui wa njohi undu uria ugumiire itura na aikari a Makwa. Maiko githinji ni akenete ni undu wa Governor wa Kiambu kumera ni akumahe maera kuona njohi nio maratuite irio cio cia oro muthenya. Ninaitwa Maiko Githinji kutoka Makwa. Nimefurahia sana vile governor ametusaidia. Tumewacha pombe kutoka leo. Ametuambia tuache pombe tufanye kazi. Ametuambia tutakuwa tukikula kila siku asubuhi, mchana na jioni na atakuwa kitulipa msara. Nimefurahia sana. Hivyo ametuambia vipi tumekubalia. Tumekubaliana na yeye kabisa. Nilikuwa na kasi ya kufanya ya keki. Na nilikuwa nimegogwa na ngali ndio niache hiyo kasi. Juu ya pombe nilikuwa nakunywa mchana, jana na jioni. Na imeharibu kasi yangu sana. Kwa sababu nilikuwa tajiri, sasa niko maskini. Mchemoza wa gari, watu ni mwako. Pombe hapa imetuharibu sana. Kwanza mimi nimesoma mpaka college. Lakini juu ya pombe unaamkia asubuhi na kunywa. Unalipia vitu za nyumbani, unaenda kuuza. Sasa leo hapa nametufanya mzuri sana. Kila siku chakula, lunch na mpaka jioni, na hata kinua mgogo ya 300 jioni. Nashukuru sana juu ya kazi ya gavana. Mubuge wa Gatundu North niwe Wanjiku wa Kibe, niugite nimekunyitanira na aikari a Gatundu North niguo gutigirira unyui wa njohi ni wathira kaimana. Oho murugamiriri wa atumia niwe Gathoni wa Mucomba ni akomithitie njuragano na haro cia mucii na kuga maundu ma magigi maria marakorwo makihanika makorwo magicungiririo ni unyui wa njohi. Hivi sasa tunaongea kwa sauti moja. Na kwa hivyo yule mtu hata andamana na sisi ni kusema huyo ni adui wa Gatundu North. Na sitaki kupeana vitisho, lakini kuna sheria. So hata kama hatujasema maneno ya sheria, tunataka hii maneno itoke kwa roho. You know, we cannot be burying our children. I'm a mother and I have a son. It is so painful. Every other time we are burying our sons. So our tomorrow is threatened. You know, our boy child is facing extinction. We cannot, it is not business as usual, for sure. Yes. Ambu tumekuwa namba mbili katika Kenya yote kuwa na vitu za na visa za domestic violence, vita za kinyumbani, maneno ya rape, maneno ya sexual violence. Tunajulikana sana Kiambu, sijui tutafanya nini, lakini tunaelewa ya kwamba haya mashida yote ya domestic violence na sexual violence inaletwa na wale na hii jambo ya ulevi. Sababu watu wengi ambao wanaua, kama yule aliua mtoto msichana tulizika juzi tu hapa Karembo Gatundu South, yule ambaye alifanya hilo kitendo hawezi fanya kama alikuwa soba. Sababu vile huyo mtoto alikuwa meraruliwa, hawezi raruliwa na mtu ambaye ako na kichwa timamu. Kwa hivyo tunahuzunika kwa sababu vile tu watu wanaendelea kutumia dawa za kulevya na unywaji wa pombe mbaya, ndivyo tunasikia maneno ya domestic violence na visanga zingine ambazo zinahuzunisha kama hizo. Ava nani athiete na mbere na kuga iturarĩria Makwa nĩrĩo rĩkoragwo rĩkĩrugĩrwo njohi ĩno ya Shanga, na kuga nĩ arĩti na arĩa makoragwo makĩruga matige na makorwo makĩhe mawĩra mangĩ mega ma ũkũria wa bũrũri. Hapa Makwa ndio headquarters ya Shanga yote, ile inauzwa Nairobi, ile inauzwa Zika, yote inapikwa hapa Makwa kwa mtu inaitwa Chani. Tumeshaongea na wale wanapikanga hiyo pombe, wale wanakunywa, wale wa hapa wote tumeshakubaliana hiyo biashara imefika mwisho. Ya Kiambu alcoholic bill iko kwa final stage, kabla ya tarehe 10 itakuwa imeshapitishwa na MCS. Wanangojea waanze kazi tarehe 8 ndio wapitishe hiyo mswada. Na kwa hivyo saa hii katika Kiambu yote hakuna mtu hata mmoja ana license ya bio ya kuuza pombe. Wanangojea hiyo license ndio waweze kuapply. Kwa hivyo hapa katukuyo hiyo haramu pombe nyingine yote, hata nishaongea mpaka na wale wanauza bangi, wote tushakubaliana ati hakuna kuuza tena bangi kwa watoto wetu. Tunataka watoto wetu warudishe akili sawa na
salama. Giriforta Gekoyo TV, Riakwane Wabui, Waishogo. Rere shiko shia wekina aeno njitani wakia hii.